Tunaendelea na mtiririko wetu wa methali ili tuongeze ujuzi, lakini pia tujue kwamba ukisikia mtu anasema fulani kwani ana maana gani. Leo bado tunaendelea na maneno ya beta na tuna neno beware. Ya kwanza inasema better safe than sorry. Wengi wanasema better safe than sorry. Ukisikia mtu anasema better safe than sorry, yani bora uwe hauna madhara yoyote kuliko ukajutia baadaye. Yani better safe ni bora uwe mzima than sorry kuliko una majuto. Ina maana nini? Ina maana unafaa uchukue tahadhari katika mambo yako unayoyafanya. Usiingie kila kitu kichwa kichwa. Mtu anakuuliza bwana wewe unakwama wapi? Unaogopa nini? Ah, mwambie bwana better safe than sorry. Bora nichukue tahadhari kuliko nika regret baadaye. Yani badala nikaja kujilaumu baadaye kwa nini sikufanya hivi, nikaja kujutia. Kwa hivyo bora niwe salama kuliko nikaja kujutia baadaye. Inayofuata inasema better be untaught than ill taught. Better be untaught than ill taught. Ni bora ukawa hujafundishwa kabisa kuliko ukafundishwa vitu ambavyo sio kweli. Yani hii inaingia kwa mfumo gani? Kuna watu wanakuja na mambo yao mengi sana. Oh bwana ukifanya hiki utapata hiki, ukifanya hiki unafanikiwa, ukipata hiki bwana siku hizi ujanja ni kufanya moja mbili tatu. Hapana. Kuliko ukafundishwa mambo ambayo hayafai, ni bora ukakaa bila kufundishwa kabisa. Kwa sababu hata wazungu walijua wakasema better be untaught than ill taught. Ill taught ni mafundisho mabaya. Better uwe untaught. Untaught hujafundishwa kabisa. Ni bora ukakaa hujafundishwa kabisa kuliko ukafundishwa vitu ambavyo havifai. Sio kila kitu cha kukimbilia. Sio lazima uingie kila sehemu. Sio lazima uendane na watu fulani. Hapana. Better be untaught. Watu bora waseme huyu hajui kuliko wakataka wanachosema hujui kikawa ni kitu kitaka kuchokudhuru. Kwa hivyo better be untaught than ill taught. Ya mwisho inasema beware of Greeks bearing gifts. Jihadhari na Wagiriki wanapokuja wamebeba zawadi. Kwa nini wanatumia Wagiriki? Kwa tamaduni za Uingereza, Wagiriki ndio walikuwa maadui zao, walikuwa wanapigana vita sana kule baharini na nini. Kwa hivyo zamani Wagiriki ndio walikuwa maadui namba moja wa Waingereza. Kwa hivyo methali hii bado inatumika mpaka leo kwamba beware of Greeks bearing gifts, kwamba ukimuona Mgiriki kabeba zawadi jihadhari. Hii inakuambia nini? Kwamba wewe umemuona mtu unajua huyu mtu mbaya wangu. Hata kama hajai kuambia, unajua huu mtu hana nia njema na mimi. Lakini anavyokuchekea, chekea, chukua tahadhari. Kwa sababu gani? Ukiona Mgiriki kabeba zawadi, jihadhari. Wanasema Waingereza, beware of Greeks bearing gifts. Tukutane somo linalofuata. Kumbuka haya mambo yetu yapo kwenye kitabu jinsi gani unapata kitabu chetu. Uyapate kwa undani. Maelekezo yako hapo chini.